Hello, karibu sana katika channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana kwa mara nyingine tuweze kujifunza kitu hapa katika somo la leo. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, ni nani katika physics, chemistry na practicals. Kwa hiyo kama umekuwa ukitembelea channel hii, nadhani kuna vitu ambavyo umejifunza na kuna vitu ambavyo umeweza kufahamu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo karibu sana kwa muda mwingine, na nikuombe uweze kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki au wa mada yetu leo ambayo tunaenda kuizungumzia. Nitakwambia hapo baadaye kidogo, unaweza ukafaidika kwa namna moja au nyingine. Na leo tupo na mada ambayo inasema how to minimize errors in titration experiment. How to minimize errors of Burette readings in titration experiments. Kwa hiyo karibu sana, tuzidi kuwa pamoja. Nilikuwa nikijiuliza kwamba kwa nini wanafunzi wanatofautiana sana katika titration. Wakati ushaweza kustandardize, ushaandaa solution yako, umestandardize, lakini wakiingia katika kufanya sasa, kinachotokea ni kwamba there is a difference kubwa kabisa ambayo inatokea katika majibu yao. Let's say umeandaa volume 25, unakuta mwingine amepata 19 au 20 au ameenda mpaka 31. Ni kwa sababu gani? Kumbe nimegundua kitu ambacho kinasababisha ni utofauti wa Burette. Sio utofauti, ni kwamba Burette zinatofautiana. Kwa mfano kuna Burette kama hii ambayo yenyewe ina stop cock. Unaiona? Hii mara nyingi mimi ndo huwa napenda kuitumia katika wanafunzi wote, kwa maana kwamba setup yote ya kila mwanafunzi inakuwa na kisha nampa Burette ya namna hii. Sasa challenge ni kwamba niliyogundua ni kwamba there is a difference in volume. Kuna ujazo tofauti katika volume. Hii ukiona inaonyesha kwamba ina ujazo wa mililita 50, lakini actually ukienda kuipima katika measuring cylinder ya 50 yenyewe inazidi. Kuna nyingine inafika 57, nyingine 58.8, nyingine 55.4, kuna 58.4, kuna 51.8. Kozi zinatofautiana kwa namna tofauti. Kwa hiyo sasa ukitumia Burette moja, ukistandardize solution yako, unaona umetimiza jukumu la kustandardize, umekamilisha. Lakini katika titration experiment, katika wanafunzi wote wanakwenda kukutana na challenge ambayo wao watarekodi kile ambacho wamekipata. Sasa somo letu la leo nataka ni kushirikisha katika kutatua changamoto hii. Utatumia mbinu gani, utatumia au utaratibu gani au techniques zipi ili hatimaye uweze kupunguza, hata kama sio kuziondoa moja kwa moja. How to minimize errors in titration experiment. Naomba tuzidi kuwa pamoja. Nitakuonyesha utafiti ambao nimeufanya. Nimetumia takriban Burette 5 kuweza kuprove hii shida ambayo nilikuwa naiona, kwa sababu challenge ni kubwa. Unaweza kumlaumu mwanafunzi, kumbe yuko right, ending point amepata, color change amepata, yuko sahihi, lakini when you are going to read the volumes is different from your Burette you are using to standardize. Kwa hiyo naomba twende moja kwa moja katika kutatua changamoto hiyo, lakini pia na wewe unaweza ukaichukua ukaenda ukaprove au ukatafuta namna tofauti ambayo unaweza ukaprove, hatimaye uweze minimize errors kwa wanafunzi wako. Lakini pia ukiweza minimize error kwa wanafunzi wako, unaweza ukawa unapata chance nyingine ya kuwasaidia watu wengine. Mimi nimefanya hapa, unaweza ukaprove ili uweze kuitumia. Kama umegundua njia nyingine, pia unaweza ukashare na sisi kupitia namna tofauti ambayo unaweza ukaona inafaa. Twende sasa, how to minimize errors in titration experiment. Kitu ambacho inabidi ukifanye sasa, baada ya kuandaa solution yako, unaenda kuistandardize.
kupata volume ambayo iko exactly ambayo inakuwa inatakiwa. Standardize kwa burette moja. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi ukifanye hapa sasa, nisikize kwa makini. Inabidi ukifanye, cha kwanza kabisa inabidi upime ujazo wa burette hii. Uijaze kutoka 0 mpaka 50 mpaka hapa katika ile burette tip. Ijaze yote. Hiyo ni technique ya kwanza. Ijaze yote ili uweze kufahamu ujazo exactly kwa kutumia measuring cylinder. Kwa sababu unaweza ukawa umepima umehakikisha kama ni 50, kumbe ni 55, kumbe ni 56, kumbe ni 58. Hiyo umeprove kabisa, na wewe unaweza ukachukua burette tofauti ukaweza kupima na kuprove pia. Kwa hiyo ukishapima hapa, chukua measuring cylinder yako, pima, mimina ile volume ambayo umeipima uweze kujua ujazo wa burette yako unafika ngapi. Kwa mfano mimi nilifanya experiment ya kwanza, nimejaza, nimepima, then nimepima kwa kutumia measuring cylinder ya 50. Usitumie measuring cylinder ya 100, tumia ya 50. Kadri unavyotumia kubwa, maana yake volume inakuwa tofauti. Kwa hiyo tumia ya 50 ili uweze kufahamu. Sasa basi utapima, mimi nimepima nimekuta ni 57 katika burette ya kwanza. Kwa hiyo nilipima nilipata 57. 57 nilipataje? Maana yake kwamba ukipima 50 inazidi, inakuwa above the 50. Kwa hiyo natumia pia, maana yake na mimina kile ambacho kimezidi, kiasi ambacho kimezidi na kijua kwamba aha, ilikuwa ni 7. Kwa hiyo hii itasoma 50, hii itasoma 7. Kwa hiyo that is 57 au 57. Ukishajua sasa kiwango cha volume husika kwa burette yako, au mwanafunzi atatumia tekniki hiyo, apime, ajue ujazo wa burette yake kwa kutumia measuring cylinder, alafu anairekodi pembeni. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, anaenda sasa kufanya titration. Ataenda kufanya titration kama kawaida, atapipette, atafile burette na asidi yake, atashuma amefika itakuwa 0 mpaka hapa, then anaenda kufanya titration. Akishafanya titration anapata ending point, color change imetokea, ana stop titration. Sasa atajuaje volume used ili aweze kupata ile exactly ambayo at least imekuwa minimized with errors? Anachotakiwa ni kuimimina ile ambayo imebaki. Kwa mfano mimi imeenda mpaka labda imeenda mpaka 7. Titrate imeenda mpaka 7 volume. Sasa kilichobaki ni kwamba naimimina ile solution iliyobaki kutoka kwenye 7 mpaka huku, naimimina tena ili nijue kiasi kilichobaki katika ile 57 ni ngapi. Kwa hiyo naimimina tena, napima ujazo kutumia measuring cylinder ili najua kiasi kilichobaki. Sasa basi, baada ya kujua ujazo kamili, ukafanya titration, ukapima kiasi kilichobaki katika burette kwa kutumia measuring cylinder, kinachofuatia ni kwamba unachukua 57 ile ya total volume, unatoa kiasi ambacho kimebaki. Kwa mfano mimi nimefanya hivi, ujazo wa jumla ulikuwa ni 57, nikafanya titration, nikamimina kiasi kilichobaki, ikaja 50 exactly hapa. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba nimechukua 57, nimetoa 50, nimepata volume 7. Na hiyo ni exactly ambayo nimetumia burette kwa kustandardize. Katika burette ya pili, total volume ya burette nyingine ilikuwa 55.4. Nilipofanya titration, volume ibaki 40, nimeimimina pia, nimeipima ibaki 48. Kwa hiyo nimechukua 55.4, nimetoa 48 iliyokuwa imebaki kwenye burette baada ya kufanya titration, nimepata 7.4.
Katika burette ya tatu nimepima exactly burette volume from 0 up to the end ilikuwa 51.8. Baada ya kufanya titration, volume iliyokuwa imebaki imekuwa 44.9. Kwa hiyo nimechukua 51.8 nimetoa 44.9. Volume ambayo imepatikana ambayo tunasema ni volume used for titration ilikuwa ni 6.9. Kwa hiyo unaona tofauti uliopo. Volume ya 4, pipette ya 4 nimetumia pipette yenye ujazo wa 58.4. Nilipofanya titration volume baada ya kuimimina tena kuipima nimepata 51. Nilipotoa 58.4 nikapata kutoa 51 nikapata 7.4. Kwa maana kwamba 7.4 volume. Na burette ya 5 ya mwisho nimepima ujazo wa burette. Huwezi kuamini burette ina 58.8. Yaani burette ni ndefu. Ina 58.8. Lakini inaonyesha kabisa kwamba ni 50 to 0 au 0 to 50. Lakini exactly ni 58.8. Nilipofanya titration imebaki 51.5. Kwa hiyo nimechukua 58.8 nimetoa 51.5. Kwa hiyo volume exactly imepatikana 7.3. Kwa hiyo unaona tofauti uliopo, lakini nimejaribu kuminimize. Kwa mfano burette ya 3 nilipofanya titration imeniambia ni volume ya 8.3. Lakini baada ya kumimina nikapata 44.9 ambayo ikaminimize sasa ikawa 6.9. Kwa hiyo ni njia ambayo mimi nimeona nikushirikishe hapa. Ikikupendeza na wewe unaweza kufanya majaribio ukatesti burette zaidi ya 5 kwa kupitisha mlolongo huo moja baada ya nyingine, ukaweza kuprove the best way how to minimize errors. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo nimeona nikushirikishe katika video ya leo au katika somo la leo. Lakini precaution ambayo nataka nikupe kwamba kila titration sasa hakikisha unaanza 0 ili usije ukajichanganya. Hakikisha unaanza initial readings iwe 0, maana 0.0 volume. Alafu utaweza kumimina kiasi kilichobaki, uchukue ile toto ya kwanza, utoe ile toto ya pili, ile kumebaki utapata volume used. Na hiyo ndio techniques ambayo nilitaka uifahamu. Kama una njia nyingine nyepesi ambayo unaweza kanipa ambayo mimi siifahamu, nikukaribishe, utaweza kuniandikia kupitia comment au unaweza kuwasiliana nami. Kuna namba yangu hapo katika comment, utaweza kuichukua na uweze kuwasiliane, au ukitaka nikueleze kwa undani zaidi naweza ukanipata kwa namna hiyo. Nadhani how to minimize errors of titration experiment ni ndio ambayo nimekupa kwa siku ya leo. Tekniki ya kwanza ni kukumbusha kwamba hakikisha unapima ujazo wa burette nzima. Baada ya hapo nenda ufanye titration kama kawaida. Baada ya hapo mimina au pima kiasi kilichobaki katika burette uweze kujua ujazo exactly kwa kutumia measuring cylinder ya 50. Na usitumie measuring cylinder ya 100 au 250 au nyingine. Tumia 50. Na baada ya kupima, chukua kiasi kilichopatikana utoe kwa kiasi kile ambacho ulikuwa umepima mwanzo, kwa maana total minus the volume remaining to the burette, unapata volume ambayo imetumika katika kufanya neutralization reaction. Nadhani umefaidika kwa namna moja au nyingine, na kushukuru sana. Karibu tena katika somo lingine, na ukitaka chemistry, physics na biology tupo hapa kwa ajili ya kusaidiana. Ni bure kabisa. Unaweza kutumia muda wako kutizama tena na tena kwa mara nyingine. Asante sana na kushukuru sana. Tuzidi kuwa pamoja. Kwa majina yanaitwa Mr. Maguru. Naweza kusema expert, coach for the student, expert in physics, chemistry na biology. Shukrani sana. Siku nyingine tukutane wakati mwingine.